Ogopa, mimi chizi na mani kaitu ni pakazi. Sofari bada, saite ni wakwa nae. Awa ulisa, alio mwanake kamwezi. Awa ulisa wanake oti, alikuwa nao. Shoga ango neka ni tofari ya nakatika, saite. Mimi nareka viloba na sefu. Matofari haya. Katikia matofari. Mwana rekodi? Nakupenda tu. I think, tunadhani Mungu. Haa, ni usajari, tuko uji. Ila wa muwezi. Ada fanyeni. Eh, niko juu. Sasa bwana amemkamata nini tena? Wewe mpaka anakutoa police station. Wewe unakodi fagilie mimi, sio kwa nimeka msingi wa kitaifa. Alafu kiza ni kwambie. Kwa mandaipa na wa kitaifa. Alafu kiza ni kwambie ni basi tu huyu sasa sio mjinga. Yeye kweli katembea naye. Ah, wewe unaacha nani asiye. Mimi sio kwangu anaingia. Police. Police tu yeye si mapenzi yetu na yule. Mimi ninapomfanyia ungekuepo wewe, yule mwanamume ana moyo. Ala moyo hiyo yule ndapofanyia. Yule nilipopiga baba kale kale alali kwa bali. Kama alipiga. Wawe lani. Wale yule. Akulilia wewe ndio. Kala nilia. Le mtoto. Saidi. Unajua watu hawajui tu. Mimi sipendi kwa unapokunini lakini mimi najua kwamba mimi too late wale. Before sasa hivi tuko kwenye biafra. Kuna nini? Una na manyumba bibi sala sala. Ayo kwa kitu tabi. Tuna nyumba yetu sasa sala chamanzi. Na pikipiki ndio hiyo. Bwana bibi salama yule bwana alikuwa anatoka. Hapa pachia tu. Bibi na mkongo mpaka makoko. Tu. Bwana simpendi dada. Unampenda mwanangu. Bwana naomba namkuta kibaskeli. Sikoni kwa maana niko usitabie kwa shughuli zangu tuko baba. Shikamo. Safi za kikazi tuko yani tuko baadhi tu piga story eh na mbona bwana anataka basikeli jua kali anafanya hivi kaambia acha lakini usijiambia kama yule mdau wangu yeye aniona ni record dada alafu ni delete umesikia nikwambia salama mimi sijakaa vizuri yule bwana anakuambia timu chekewa bwana mimi sina hiana nikamwambia acha katokoka nikamwambia bwana wewe unapata shida sana mimi nakuona sasa unapata shida ndio mapenzi yakaanza toka sawa mapenzi benben lakini kampole kama yeye plan ile kwa faida yake sio kwa faida yangu mimi unaona yule bwana anakuja na wanawake zake ile anificha na kitu kama hiyo anaogopa mimi anapenda lakini mbona kipindi kile alipokuwa anakuja kulala pale mbona alikuwa asemi au kwa sababu baada ya kumpata bishoga ndo nani kipindi kile alikuwa anaingia yani ujue kaida moja anakutesti ukikubali anakula mbona mariam katembea naye.